Hii ni Master TZ Online TV. Leo tuko sehemu fulani amazing. Nipo na wageni wangu wamenitembelea tukijaribu kudiscuss mada inayohusiana na mahusiano. Katika kipindi hicho utakuwa na mimi Elizabeth Peter nikiwa na wageni wangu Meshack Paul au Mr. Confidence, Mr. Kujamini. Karibu Meshack Paul pamoja na Francis Joya. Karibu sana. Asante sana. Leo hii tuna mada moja ambayo tutaenda kuijadili katika kipindi chetu. Mada hiyo inahusiana na mahusiano. Lakini swali nitakaloenda kuliuliza linahusiana kwa nini wanaume. Swali langu ni kwamba kwa nini wanaume wengi wanapenda wadada wenye makalio makubwa? Nikianza kwako bwana Meshack Paul. Karibu changie hoja. Asante sana dada Elizabeth Peter. Hiyo inakuwa ni kutokana na namna tu ambavyo kila mwanaume anavovutiwa na mwanamke. Kuna wanaume wengine wanavutiwa na mwanamke mrefu, wanaume wengine wanavutiwa na mwanamke mfupi, wanaume wengine wanavutiwa na mwanamke bonge. Kuhusiana na kwenye kuwa na maumbile makubwa hasa zaidi kwenye makalio, ni kutokana tu na mwanaume vile ambavyo anapenda yeye. Kuna mwanaume mwingine anapenda sura tu, huwezi amini. Kuna mwingine aweza akaangalia makalio, aweza akaangalia urefu, aweza akaangalia ufupi, anaangalia tu sura. Kwa hiyo nafikiri ni namna tu ya huyo mwanaume alivyoweza kuumbiwa na namna ambavyo anahisi kwamba anapenda. Lakini kwa sasa hivi zaidi, kwa ulimwengu huu tuliokuwa kwa sasa, asilimia kubwa sana ya wanaume ambao walioko sasa, zaidi ya 98% wanapenda makalio. Kwa hiyo inaonyesha kwamba wanaume wengi zaidi tunakuwa tunapenda makalio. Na ukiangalia mdada akiwa na makalio ndio anakuwa anavutia zaidi. Kwa nini? Yaani ndio sababu ninayotaka kujua, yani kwa nini mnawapenda hao wadada? Yaani mnapata mvuto gani kutoka kwa huyo dada mwenye makalio makubwa na wala sio hao wenye viportable? Kuna rafiki yangu mmoja nilikuwa nimekaa naye bwana. Huyo rafiki labda alikuwa anazungumza kwa sababu labda ya matani. Lakini jamaa inaambia kwamba wanawake wenye makalio makubwa. Lakini niongee tu kwa sababu. Unatakiwa useme kwa sababu tunajifunza na si tuelewe. Okay, kwa jamaa alivyoanza kuzungumza kwamba alisema wanawake wenye makalio makubwa bwana. Uwaga ni watamu sana. Kwa yeye mazungumzo yake. Katika mapenzi. Yani katika mapenzi, lakini pia hata kwa muonekano. Unajua ukiona chombo ambacho kina makalio makubwa bana, sio mchezo. Kwa hiyo kinachowavutia sana ni utamu. Nafikiri ni utamu tu ule ambao yeye kwa namna ambavyo yeye alisema. Sababu hata si wanaume tukikaa tunajadiliana, bado mtoto nakuta mtoto yuko hivi bwana, mtoto nambadili ile kwa hapo, unajua hapa. Asante sana kwa jibu lako Meshack Paul. Tuamie kwa bwana Francis, huku tayari tulishapata jibu moja kwamba utamu ndo unapelekea wanaume mpendo wa dada wenye makalio makubwa. Kwako bwana Francis. Mimi binafsi nadhani nitaizungumzia katika mitazamo hiyo tofauti. Sababu mbali na kuzungumza katika kipindi cha mahusiano, lakini bado pia mimi ni mtumishi. Nitalizungumzia katika hali ya kimwili, lakini pia tena mbali zaidi katika hali ya huko ambako kuonekanike watu wengine wanasema katika ulimwengu wa kiroho. Tunaanza sasa hali ya kimwili. Wanapozungumzia swala la kwa nini wanaume wengi wanapenda makalio makubwa, kwanza kabisa tunajua kwamba asilimia au tuseme wanaume tuliokuwepo wengi tumeumbiwa tamaa. Na ukianza kumwangalia mwanamke ameumbwa, yani maumbile yake moja kwa moja yanamuonyesha, yani yapo kwa ajili ya mwanaume kwamba aweze kuvutika naye. Kwa swala makalio makubwa, yani ni logic ya moja kwa moja kwamba mwanaume akiona vile anakuwa anavutiwa na maumbile yake ili aweze kukidhi haja ya mwili wake, hilo la kwanza. Lakini katika hiyo hiyo tamaa, nikienda katika upande wa pili, ni kwamba katika hiyo hiyo tamaa sasa kiimani zaidi, kwa ambao tumeenda mbali zaidi katika swala la kiimani, kwamba na kuna milango mingine ambayo inafunguliwa, ambao katika hiyo tamaa ambayo tuko nao sasa wanaume inafunguliwa, kuna mapepo ambayo yanaingia yanakuwa na taswira ya namna hiyo hapo. Kwamba sasa mwanaume anakuwa amefunga katika ufahamu na kuona hilo swala kwa namna hiyo hapo. Sababu sio kitu cha kawaida tu kwamba mwanaume apende makalio, kwa sababu kuna matiti, kuna mikono, kuna miguu, lakini pia kuna macho. Vyote vinaweza vikawa vikubwa, lakini kwa asilimia kubwa ndio wanaume, yani ndio kitu kinacholeta mvuto sana tukiacha reception. Yani huku kwa dada wale wenye makalio makubwa ndio kitu cha kwanza ukitofautisha na hivyo vitu vyote ulivyovigusia. Ndio maana tukasema kwa nini, yani imekuwa kama ni shida sana. Na ina affect pia hata wadada wale wembamba. Sasa hivi unaona mtu anatoka hapa ndio kufanya surgery kwa ajili ya kuongeza tu makalio ili iwe mvuto kwa kwenu nyewe wanaume. Sasa ndio maana mimi nikaamua kuja na mada hii, kwa nini mnapenda kitu kama hicho? Kama nilivyosema kwamba
wanaume wanapenda kitu kama hicho hapo. Ni kwa ajili ya tamaa ya mwili. Sasa ile ilikuwa kimwili, tunataka tuingie kiroho sasa. Kiroho sasa kwa nini? Kwa zana ya kiroho, ndugu yangu Meshack Paul, Mr. Me Confidence na dada Eliza, ni kwamba unajua hivi vitu kwa takwimu kama ulivyosema kwamba wanaume wengi wanapenda makalio na imetumika kama vile ni mlango kwa ajili ya kuwateka wanaume wengi katika eneo la kiroho. Sasa huyu anaitwa shetani ama sisi tunamuita Mudima Bobby roho mbaya, ni kwamba anatumia huo huo mlango wa makalio kwa ajili ya kuwateka watu ili waingiwe na tamaa, hasa kwa ajili ya kuvunja mahusiano kati yao na mume wao. Natolea mfano. Mimi ninaweza nikawa na mke wangu. Lakini mke wangu asiwe na makalio makubwa kama nilivyosema. Lakini ile tamaa na dhana ya makalio makubwa inaniathiri mimi na nikamtamani mwanamke mwenye makalio makubwa. Lengo tu ni kwa ajili ya kuharibu kati ya uhusiano wangu na yule mwanamke, lakini pia hata mimi mwenyewe kuniharibia katika mambo mengine ya kiroho. Ina maana hao wenye makalio makubwa mnawatumia tu kwa ajili ya kuenjoy, lakini sio kwa ajili ya kuwa wife material. Asilimia kubwa sana ya watu waliokuwa wengi wanatumia kwa ajili ya kuenjoy tu. Kwa sababu na mimi nilikutana na baadhi ya watu walikuwa nasema kwamba mke wangu wa ndani, mimi siwezi nikawa mwanamke ambaye ana shape na nini. Nitakuwa mwanamke simple tu. Lakini hao wengine nitakuwa kwa ajili ya kuwatumia saa kuvinda nao. Kama mchepuko. Kwa sababu naamini kwamba akioa mwanamke mwenye makalio makubwa atapigwa misere na vijana wengi na wengine. Sasa muone kama hichi kitu kinakuwa kinatu affect sisi wa dada wembamba. Mtu anafika kwamba mimi labda ni mrembo, mume wangu kanipenda, kanioa, kanika ndani. Alafu anaenda kwa mdada ambaye ana makalio. Ina maana kwangu kakosa nini? Makalio. Kwa hiyo mimi itani affect, nitaamua kufanya maamuzi kutoka hapa labda nikafanye surgery, niongeze na mimi shape na leo nikaongeza hiyo shape. Kwa mfano kama ulivyosema kwamba wale wa nje wenye makalio makubwa unawatumia kama mchepuko. Sasa mimi si nitaona kama ndio kivutio kwako kinachokupendeza. Mimi nitahamasika niende nikaongeze. Na nitakapokuwa nalo kubwa ndio itakuwa mwisho wa talaka yangu au ndio utaendelea kuishi na mimi kama mke? Na je, kwako ndio itakuwa mwisho wa tamaa ile ya nje, utakuwa umelizika au bado utaendelea na vivutio vingine? Kusema kweli dada Eliza, unajua tamaa haiwezi kaishia hapo tu. Kwa sababu tayari inakuwa tayari imeshamwathiri mtu, imemkamata katika utu wake wote. Anakuwa hana mamlaka. Hata kama ungeenda kufanya saja, lakini bado ile akili ya makalio makubwa. Kwa sababu kama ukitaka kuamini kama nazungumza kitu gani, huyo mtu akimuona mwanamke mwenye makalio makubwa sasa hivi akamtaka akawa naye, na akimuona mwingine kesho hata kubali kumwacha, bado ataendelea na kumfuatilia vile vile. Na atakapomuona mwingine hivyo hivyo. Tatizo si ni makalio makubwa? Ndio, tatizo ni makalio makubwa, na ndio maana nimesemaje hili swali nimezungumza katika kimwili kwamba mwili ni tamaa ya mtu tu binafsi. Lakini pia linaunganishwa moja kwa moja katika hali ya kiroho ambayo watu wengi sasa wanashindwa kuelewa kwa sababu imekamata kizazi na vizazi na vizazi. Lakini kitu kikubwa hapo ni mlango wa giza ambao mtu unakuwa umemwafekti moja kwa moja kama vile kafungwa minyororo pale. Kwa kutoka ni ngumu. Basi hapo tumeelewana France. Mimi nilichokielewa kwako ni tamaa. Kutoka kwa bwana Meshack nilichokielewa ni utamu zaidi. Hebu turudi kwako na la kuongezea kwenye hii mada kuhusiana na hiyo makalio. Nataka nikuhakikishie kwamba kwa nini nasema ni watamu zaidi. Kama France hapa alivyoweza kusema kwamba mwanaume asilimia kubwa sana wanaume wengi wanashikwa na tamaa. Tamaa ya mwanaume siku zote ni kile kukipata kile kitu kizuri. Yaani hata hii leo hii mimi nakuwa natamani kitu, sitamani kitu kibaya. Yaani natamani kile kitu ambacho kina mvuto, najua hiki ni kizuri. Hata kama nikikipata leo nitatulia, lakini tuna kesho nitakitamani. Ina maana sasa uzuri uliopo kwa mwanamke ni makalio makubwa. Kwa sasa, kwa ulimwengu huu sasa. Kwa wenzetu zamani ilikuwa ni nani? Matiti ya. Kwa wenzetu, ndio maana ukaona wenzetu wa nchi za ugaibuni huko wakawa wanajaribu kuyapush zaidi matiti. Lakini kwa sasa ni makalio. Kwa hiyo zaidi ninachofikiria kwa sasa hivi ni hicho hicho tu, ni utamu tu. Je, sasa wewe kama wewe uko tayari ndio kuoa huyu mwanamke mwenye makalio makubwa ili kupunguza tamaa za kimwili kidogo? Unajua mpaka unapofikia hatua ya kuoa sio mchezo. Hatua ya kuoa ina maana mpaka naposema hapa naoa. Ina maana tayari nimeshamalizana na mambo yangu yote. Najua kabisa bwana mimi hapa kuanzia leo hii nafunga ukurasa wangu, nitakwenda kukichukua kile kitu ambacho mimi mwenyewe nimekilizia. Umelizia lakini tofauti sasa ndio imeishia. Tofauti sasa na yale makalio. Tamaa isha. Tamaa yangu imekwisha. Umetumia utamu, umeacha, unarudi kwenye sisi. Yaani nitamuoa yule mwanamke ambaye mimi najua ananipa raha nzuri. Sasa si ndio kwenye makalio makubwa ulivyosema unapata utamu zaidi? Nataka niseme hivi. Dada Eliza. Kuoa, mimi niongee tu kweli. Siwezi nikaoa mwanamke ambaye eti
hajanivutia alafu baadaye nikamsumbua ndani ya ndoa. Eti nikawa sina hata mvuto naye, sina hamu naye, yani sina furaha naye. Lazima nioe yule mwanamke ambaye najua huyu lazima awe wangu mimi na yeye. Yani chochote nitakachokuwa nacho, yani kabisa mimi ninajua kwamba huyu mwanamke ninayemuoa leo hii, tamaa zangu zote pale ndio mwisho. Yani yeye ndo amemaliza. Yani yeye ndo amefiti kila kitu, yani 100%. Kwa hiyo siwezi nikasema eti nikamchukua mwanamke mwingine. Hapana. Alafu muache kibonde. Alafu nimwache ndani, nimwache nianze kuhangaika kwenye makalio. Kama ni makalio basi nitaoa mwenye makalio huyo. E bana, tuko live kupitia Master TZ Online TV. Tumepata majibu tofauti tofauti kutoka kwa wageni wetu hapa, kila mtu akijaribu kuelezea mada yake kutokana na vile alivyoelewa swali. Wengine tumeelewa utamu ndo unakuwa kivutio katika wadada wenye makalio makubwa. Wengine wamesema tamaa kimwili ambayo inawakumba sana wanaume mpaka kupelekea kupata vishawishi. Lakini pia tungependa kuwapigia simu baadhi ya washikaji wengine huko sasa ambao sio wageni ila ni washikaji wa vijiweni huko, ili tupate sasa na wenyewe wana maoni gani kuhusiana na hii mada ya leo. Kwamba kwa nini wanaume mnapenda wanawake wenye makalio makubwa? Unaongea na Elizabeth Peter kutoka Master TZ Online TV. Tuko live hapa, tumejaribu kukupigia simu. Tuna kipindi chetu ambacho kinahusiana na mahusiano. Lakini pia tuna swali tungependa tukuulize. Swali letu linasema kwamba kwa nini wanaume wengi wanapenda wanawake wenye makalio makubwa? Basi majibu kama yafuatayo. Cha kwanza mvuto. Mwanamke mwenye makalio, mwenye shepu yake nzuri, anakuwa anavutia. Kwa hiyo sisi wanaume tunapenda kutembea na wanawake wenye makalio makubwa, kwa sababu hata ukitembea naye barabarani unakuwa wewe ni jato kwa sababu mwanamume ni mbaya, lakini ni mwanamke na amefanya kwamba hapo yeye nionekane nzuri, inavutia. Cha pili ni sura ndani ya fara kwenye mapenzi. Yale makalio makubwa yanahusumua kwa mwanamume, kama hata kama alikuwa ametoka hivi anaweza akaendelea mara kwa mara na mara mbili mara tatu mara nne kutokana na ile shepu, kama mwanamke akawa amejiraza, umeona makalio kwa makubwa. Kwa hiyo mwenyewe utakuwa na kimwili, tunaona mtamani mara kwa mara uendelee kutendo. Unasisi mtu mwenye makalio makubwa kwa kweli anakuwa na pia kweli kweli. Msisimko hicho. Ndio. Asante sana bwana Mwasaki, tunafurahi kwa kutujibia swali letu ambalo lilikuwa linatuletea utata sana. Asante, karibu tena kwa kipindi kingine, tutakutafuta. Haya, asante pia mimi, karibu kwa tayari mnataka kuzani ukiuliza na changamoto yake, mimi nitaona swali kama 1000 na majibu yake kama 8000. Usijali, tutaonana tena. Wageni wangu, mmesikia sasa washikaji wa huko vijiweni wanavyosema. Huyu ni mshikaji ambaye tumejaribu kumtafuta. Yeye majibu yake mmeyasikia alivyoeleza kwamba mwanamke mwenye makalio. Nadhani tumesikia bwana Francis. Nimesikia vizuri na amesema cha kwanza mvuto. Hata yeye mwanaume akiwa mbaya, lakini akitembea naye yule mwanamke mwenye makalio makubwa anampamba. Anaonekana ni mwanaume ambaye na yeye anavutia kwa sababu ya cha pili kasemaje? Msisimko. Anakuwa anavutiwa namna yani atulie. Hello. Ndio, habari? Habari nzuri, habari yako? Salama kabisa. Hii ni Master TZ Online TV, tuko live, unaongea na mimi Elizabeth Peter. Asante, unaongea na Gosheni. Yes, Gosheni, karibu. Tupo
hapa Master TZ tuna kipindi chetu ambacho kinahusiana na mahusiano. Lakini pia tulikuwa na swali. Swali letu ambalo tulikuwa tunataka kuuliza bwana Gosheni. Ni kwa nini wanaume wengi wanapenda wanawake wenye makalio makubwa? Wanaume wengi kwamba wanapenda wanawake wenye makalio. Makalio makubwa. Sio makalio, hivi unajua kuna makalio makubwa na vikalio Sawa sawa, nimeelewa madam. Binafsi mimi kama mimi. Naweza kusema cha kwanza ni imani binafsi. Kwamba unajua sisi asilimia kubwa ya wanaume tushaaminishwa na baadhi ya watu maarufu. Kwa mfano labda na example kwa hapa Tanzania labda tuna ukimwona Mondi akitumia labda katika nyimbo zake wa dada wale wenye shape kubwa, yani wenye makalio makubwa, ndio hivyo. Basi hivyo naamini kwamba bana kwa kuwa ndio hivyo, basi naisi hata mimi nikiwa na mwanamke yule itakuwa labda na enjoy, ndio hivyo. Itakuwa na enjoy. Lakini ukiangalia uke wa mwanamke ambaye ana makalio makubwa na ile modo, uke ni ule ule, na kama labda ni joto ni ile ile. Lakini sema tushaaminisha kwamba bana ukiwa na mwanamke mwenye makalio makubwa una enjoy, unapata raha, unapata utamu, si ndio hivyo? Lakini binafsi kama mimi naona kama hiyo ni imani tu kwamba bana, naona hata kama ukimpata mwanamke mwembamba au yule wa kawaida ambaye hana makalio makubwa, ndio unaweza, yani unaweza kupata haja yako ya tendo na ukaenjoy vizuri sana. Majibu yako yamejitosheleza. Mimi nilichokielewa hapo ni kwamba tamaa alafu pia na kuiga. Tutakutafuta pia msikilizaji wetu, usiache kutufuatilia katika vipindi vitakavyoendelea kwa ajili ya hoja tofauti tofauti. Tunashukuru. Asante. Mada inaendelea mtaani huko, kumepamba moto. Kila mtu ana la kwake. Huyu kasema yeye ni kuiga, wakaka sijui anaiga, ukimwona Mondi pale kabeba zali bonge la mshepu. Na unataka design hiyo hiyo. Lakini ukumbuki kama Diamond naye shei kudate na wadada wembamba. Kwa hiyo ni kila mtu anaangalia anachokitaka. Tamaa kuiga ile kukopi na kupaste tu bwana zikaleta kifaa. Yule dada ana bonge la makalio, ngoja na mimi nikafanyaje? Nikabebe kama yule na mimi nione anapata faida gani. Lakini sasa tulichoelewa zaidi kwangu mimi na wapenzi wasikilizaji au watazamaji wanaotutazama huko kwamba wanaume wengi wanapenda wanawake wenye makalio, cha kwanza tamaa. Cha pili mvuto. Kwamba ndo mvuto hao ni wavutia. Basi cha tatu kupata raha, yani ile utamu. Tutarudi tena kwa mada nyingine, tutazidi kuchambua zaidi na zaidi na zaidi. Wenye utamu wao watatuelezea utamu wa wimbamba ukoje, utamu wa wanene ukoje. Tutazidi tu kufuatilia zaidi na zaidi huko, na wengine wana maoni gani kuhusiana na mada hii ya leo. Ulikuwa na mimi Elizabeth Peter pamoja na wageni wangu walionitembelea kupitia kipindi chetu cha mahusiano, tukikutangazia na kukuhabarisha habari nzuri nzuri kuhusiana na mahusiano. Hii ni Master Teasing Online TV. Endelea kutufuatilia na kusubscribe channel yetu ili kupata vipindi vizuri vitakavyokujia juu ya mahusiano. Usiache kutufuatilia. Karibu tena kwa kipindi kingine.